Wakristo wapendwa, ningependa niwasalimie katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu imempendeza kutupa nafasi nyingine ya leo ili tuweze kuonana. Nashukuru sana kwa sababu Mungu amekuwa ni mwaminifu na hata katika hali zote tunamshukuru. Ningependa tuweze kuomba ili tuweze kusikiza neno naye Bwana ataweza kutubariki. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, neno lako katika kitabu cha Hesabu 13 mstari wa 30 mpaka 33 alifungua ili tuweze kulisoma. Ikupendeze kunena nasi na kutia mioyo yetu na roho zetu nguvu na hata kuinua imani yetu na Mkristo huyu mahali aliko, ukampe baraka zako na kuinua na kushikilia roho yake. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru. Amen. Asubuhi leo ningependa tukalisikize neno na tutalisoma katika kitabu cha Hesabu 13 mstari wake wa 30 mpaka mstari wake ambao ni wa 33 na tutasoma kwa pamoja. Biblia inasema, karibu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamaraki, maana tuweza kushida bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari baya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona wanafiri na wana wa Anaki waliotoka kwa hao wanafiri, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyo tuona sisi. Asubuhi ya leo wa Kristo, ningependa kwa kifupi sana niweze kuzungumza habari ya vikundi vya watu katika maisha. Vikundi vya watu katika maisha, neno ambalo tumelisoma katika kitabu cha Hesabu sura yake ya 13, imeanza katika sura yake ya 12, mahali ambapo wana wa Israeli, Musa na wana wa Israeli walipokuwa wanaingia nchi ya Kanani, walifika mahali fulani na Musa akatumana ya kwamba watu 12 mmoja kutoka kwa kila kundi ama kila familia wavuke upande ule mwingine wa nchi ambao ni ya ahadi, wafanye upelelezi. Kwa hivyo walikuwa wanaitwa spies, wapelelezi, wafanye upelelezi nchi ambayo ni ya Kanani ambayo Mungu alikuwa amewapromise, ili watuambie, walete ripoti ya kwamba hiyo nchi iko namna gani. Kifungu ambacho tumesoma katika mstari wa 30 hapo juu kidogo inaelezea habari ya ripoti ambayo walilete. Wakalete ya kwamba nchi ambayo tumeenda kuipeleleza ni nchi mzuri, ni nchi maridadi, iko na maziwa, hata iko na asali, na mambo yote yako sawa, kuna matunda, na hiyo nchi ni nzuri. Lakini wakaleta ripoti ya kwamba huko kuna watu ambao ni wakubwa na wanene na wazito, wakaelezea kama kwamba kuna uzuri lakini kama kuna shida. Lakini walipokuwa wanaelezea hivyo, mstari wa 30, kuna mmoja huyu ambaye akasimama na Kalebu akanyamazisha watu, akawaambia, tutainuka tu saa hizi twende huko tujipatie hiyo nchi, maana tunaweza kuipata hiyo nchi. It is possible that we get this land, itawezekana tuipate. Kwa hivyo Kalebu akanyamazisha watu, lakini wale ambao walienda pamoja na wao nao wakamnyamazisha, wakaanza kueneza ripoti ya ubaya. Wanaambia watu aje, hata kama Kalebu anasema huko ni kubaya, watu wa huko ni wakubwa na ni wanene, hiyo nchi inakula watu ambao wanakaa ndani yake, sisi tukijipima na wao tunajiona kama mapanzi, grasshoppers, nao wakituangalia wanaona vile vile. Wakaeneza habari ya ubaya, ripoti baya, a bad report kuhusu hiyo nchi kwa watu. Nao watu, maana wanadamu ni wanadamu, wanapenda kusikiza ripoti zile ambazo ni baya, sio zile mzuri, wote wakajawa na hofu na kutetemeka na wasiwasi, na kukawa na uproar, kukawa na shida. Watu wakaanza kuwa na shida na Joshua na Kalebu na Musa, maana wanasema waende, lakini wale ambao wako na imani kidogo wanasema kwamba haiwezekani, na ikawa kwamba group kubwa ya watu hawakuenda nchi ile. Ukijisomea hapo chini utaona ya kwamba hawa watu walilala wakiwelo, wakilia, wakiitana, mstari wake wa chapter 14 verse 1, wakilia, wakiitana, na Mungu akufurahishwa na jambo lile, akasema kwamba hao wote ambao walikosa imani hawataenda hiyo nchi. Na liposa ile mzunguko ya miaka 40 ilianza hapo kwa sababu ya kukosa imani. Vikundi vya watu, ningependa nizungumze habari ya vikundi vitatu. Kundi ya kwanza inasimamiwa na Kalebu. Kalebu ako pamoja na Joshua, pamoja na Musa. Mistari ambayo iko chini utaona hivyo. Lakini Kalebu anasimamia watu ambao ni wenye imani. Kwa hivyo character ya kwanza ama group ya kwanza ya watu nawaita men of faith, watu ambao wako na imani. Hawa ni akina nani? Ni watu ambao wanaamini mambo ambayo Mungu amesema.
hata kama hawayaoni, wanaamini Mungu ako mbele na ameahidia. They are motivated to go up. Ni watu ambao waliamua ya kwamba tuinukeni twende, hata karibu haogopi, naambia tuamke saa hizi twende, Mungu atatupea hiyo nchi, maana anajua kwamba ahadi za Mungu ni za kweli. Sio hivyo tu, anaamini ya kwamba hiyo nchi tutajinyakulia, hata kama iko na hao watu mnaona wakubwa na wanene, tutajinyakulia. Anaona positively. Na jambo la tatu ni ya kwamba ni watu ambao wanajiamini. Anasema tuamke twende, hata kama kuna majitu, Mungu akiwa pamoja nasi inawezekana. Hii ndio group ya kwanza. Na Wakristo, ningependa niwaambie, tungependa tuwe na watu kama hawa, kama Karebu, watu kama Joshua, watu kama Musa, ambao ni watu ambao wako na imani. Mungu akisema ya kwamba jambo fulani linafanyika, tunaamini ya kwamba inafanyika. Haijalishi modalities, haijalishi ni tutapitia wapi, lakini itafanyika. Watu ambao hawana roho ya kukaa chini na kuvujika moyo, ni watu ambao they are motivated kuamka na kuamini Mungu katika neno lake. Ni vyema uwe Mkristo huyo ambaye ni Mkristo mwenye imani. Grupi ya pili ya watu, na leo Wakristo, kuna Wakristo ambao ni wako na imani. Kuna grupi ya pili ambao hii ndio inasimamiwa na watu wengi, hata Wakristo, na nawaita the faithless, wale ambao hawana imani. Ukisoma mstari wake wa 31 mpaka 33 inaelezea vile ambavyo watu hawa walisema, walivyofanya. Hii grupi ya pili wanaelezea vile ambavyo haitawezekana, vile ambavyo huko kuna shida, vile ambavyo kuna watu wakubwa. Mimi ninawaelezea kwa mambo matatu. Hii group ya faithless ni watu ambao who talk, sit and live in defeat. Ni watu ambao wanazungumza, wanakaa na hata wanaishi katika kushindwa. Saa yote huyu mtu anashuhudia kushindwa. Hakuna siku unaona ushindi, hakuna siku unaona victory, saa yote unaona kushindwa. Unaona sasa mimi nimekuwa na shida, hata sijui kama nitaweza kulipa nyumba, hata sijui kama nitaweza kuishi, sijui kama watoto wataweza kusoma. Ni watu ambao wako na hiyo level ya defeat, wananunua defeat. Ni watu ambao ni faithless. Grupi ya pili tunawaita rumamogas. Rumamogas ni watu ambao wanapenda sana kuzungumza, kunena kuliko kutenda. Hawa walianza kupeana ripoti baya, hawataki kuenda, hawataki wachukue hatua ya imani, waende wakapigane na watu, wanataka wachukue hatua ya kunena, kuongea. They are rumor mongers. They spread a bad report. Na group kubwa ya watu wako hivyo, watu wengi ambao hataki kufanya kitu, do not want to do anything. Vile ambavyo wanafanya, huwa wanapenda kuzungumza na kunena sana. Na waelezea kwa jambo ya tatu, ni watu ambao tunaita extremists. Ni watu ambao wanaona kitu kidogo wanaifanya kuwa ni kubwa. Wanasema kwamba wakijipima na hao watu ambao wako kule, walikuwa wanajiona kama panzi. Panzi ni grasshopper. Wewe ukisimama uangalie grasshopper ama nzige, si yako chini. Kwa hivyo walikuwa wanajiona kama mimi, kama nzige akiangalia sisi. Na hiyo inamaanisha aje? That's lack of focus. Unaangalia mambo out of focus. You are an extremist. Unaona mambo ambavyo sio hivyo. Akishida ikija tu kidogo, unataka uipanue iwe kubwa, iwe mlima, lakini ni kashida kidogo tu. Ombi langu kwa ya kwamba Bwana akusaidie wewe Mkristo ambaye ni mwenye imani. Hawa faithless walileta shida katika Israeli. Ndio walifanya group kubwa ya watu wasiingie Kanaani, the faithless people. Kuna group ya tatu. Sasa hii ndio mbaya sana. Hii ndio group ambayo ni mbaya sana. Iko katika chapter 14 and verse 1. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnungunukia Musa na Haruni, na mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Hao watu waliposikiza ripoti ya watu wale ambao ni 11 ama 10 ambao wameleta ripoti negative, umati binasema kwamba nao mkutano wote wakapaza sauti wakalia, watu wakatoa machozi usiku ule. Nataka uone usiku huu walifanya mkesha ambao si wa kuomba, lakini mkesha ambao ni wa kulia na kutoa machozi. Wailing and weeping. Wailing ni nini? Si kupiga nduru na kulia machozi. Hivyo ndivyo walifanya usiku mzima. Na kesha yao haikuwa na maombi, haikuwa na neno, ilikuwa ni wailing and weeping. Kwa nini were they wailing and weeping? Kwa sababu ya kukosa kuwa hopeless. Waliposikiza maneno na wakanunua kwamba ripoti ya watu ambao hawana imani, walikuwa hopeless. Na ningependa niseme ya kwamba watu ambao wako hopeless ni wale watu ambao maisha yao imejawa na wailing, watu ambao wamejawa na weeping. Tunawaita notorious grumblers, watu ambao ni wenye ubishi, wenye makelele, hawana shukrani kwa Mungu, wanaita kifo. They have death wishes. Wanasema fadhali tungekufa. That's to be hopeless. Katika maisha yako Mkristo, usipende kuwa hopeless. Kuna tumaini ndani ya Mungu. Hivyo ndivyo vikundi vya watu.
aina tatu. Grupi ya kwanza wenye imani, grupi ya tatu ya kwanza tunawaita men of faith, ya pili tunawaita the faithless, na grupi ya tatu tunawaita the hopeless. Usiwe mtu ambaye sio mwenye tumaini, usiwe mtu ambaye hana imani, weka imani kwa Mungu. Mungu akiahidia hata kama muda utaenda atatimiza. Ombi langu inakoba Mungu akubariki na kutie nguvu, hata hii shida ambayo ni ya corona, we shall not be hopeless. Hatutakuwa watu ambao hawana imani, tutaweka imani, itaisha. Challenge yako ya kazi, challenge yako ya mshahara kukosa na kukatwa, challenge yako ya watoto kutosoma, challenge yako ya relationship, usikufe moyo. Don't be hopeless, don't be unfaithful. Kuwa mtu ambaye ni mwenye imani na Mungu ataweza kubariki. Bwana aweze kubariki na kuwatenda mema. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, naomba ya Mkristo huyu uinue imani yake na kumtia nguvu. Na katana na roho yote ambao ni ya faithlessness na hopelessness, katika jina la Yesu, na naombea imani yake isimame kwako. Mbariki na umuinue katika jina la Yesu, tuomba na atakushukuru. Bwana aweze kubariki.